Karibu Nu Uza Tanzania, platform ya kuuza na kununua. Namna ya kutumia, ingia Google. Kisha search Nu Uza Tanzania. Baada ya hapo, chagua home kama inavyoonekana. Baada ya hapo, chagua kuposti bidhaa. Kama ulishajisajili, ingiza namba yako ya WhatsApp na password yako kulogin. Kama ni mara ya kwanza, bonyeza create account. Jisajili, ingiza namba ya WhatsApp na password yako mara 2. Usisahau kutiki kiboksi. Mwisho, bonyeza submit. Kuposti bidhaa, jaza taarifa zote za bidhaa unayohitaji kama inavyoonekana hapa. Bila kusahau kuupload sample ya picha, alafu mwisho utabonyeza submit. Pia, unaweza tembelea bidhaa zinazohitajika na watu mbalimbali. Huu ni mfano wa bidhaa inayohitajika. Ili kuwasiliana na anayehitaji, bonyeza kitufe cha WhatsApp. Karibu Nu Uza Tanzania.